Nitaomba yule ambaye anakuja kumkabidhi huyo binti apate kuolewa na kijana huyo aje. Je, zee Isidori, mnataka binti huyo aolewe na kijana huyo? Ndio, nataka. Tayari tumepata ridhaa, unaweza kwenda kukaa. Nafikiri wapande hapa. Watakuwa wanapanda. Oh my God. Oma. Wapendwa sana. Tumekusanyika hapa mbele ya hadhara hii katika uwepo wa Mungu. Kuwaunganisha pamoja katika ndoa takatifu mwanamume huyu na mwanamke huyu. Jambo ambalo ni heshima kama ilivyoainishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu yote asiliingilie bila ya kushauriwa, wala asiliingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuunganishwa. Kama yupo yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiunganishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa. Ningeuliza kwa kusanyiko hili, kuna mtu yeyote mwenye sababu halali ya neno la Mungu ambalo lingeweza kuzuia wawili hawa wasioane? Yaani kama unajua Deo amewahi kuoa au binti huyo amewahi kuolewa, kuna mtu yeyote ana sababu? Hakuna. Ama la, wanyamaze milele. Baada ya nafasi hii kutolewa, hata ukileta sababu haitakubalika. Kwa hiyo imekwisha. Haleluya. Nakuja kwao. Nitawaamuru na kuagiza nyote wawili, kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu, hapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, kwamba kama yeyote wenu anajua kipingamizi chochote kwa nini msiunganishwe kihalali pamoja katika ndoa hii takatifu, mkiri jambo hilo sasa. Kwani naithibitishwe kwenu ya kwamba watu wowote watakaounganishwa vinginevyo nje ya neno la Mungu si halali. Nauliza, maiki kwa wapi? Ndugu Deo, una sababu yoyote ambayo ingeweza kukufanya wewe, sababu ya halali kabisa, ambayo ingeweza kukufanya wewe usifungiwe ndoa na binti huyu? Weka watu wasikie. Ngoja kwanza, kwani mimi sijasikia? Ndugu mweke mdomo. Hapana. Nakuja kwako binti. Una sababu yoyote? Hapana. Haleluya. Ndugu Shimasi, chukua maiki. Lakini nikiamini kwamba mmeingilia kwa makini jukumu hili zito mnalo likaribia sasa kulichukua, vivyo hivyo mmejiandaa kuingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara na kicho cha Mungu, nitawaletea agano la ndoa yenu. Talitangaza vivyo hivyo mnapounganisha mikono yenu. Shike mkono. Haleluya. Wewe
Deu Ayubu Shelukindo. Je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri au maskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo ninyi nyote wawili? Utajibu ndio, ee Bwana nisaidie. Ndio, ee Bwana nisaidie. Amen. Dada Sara nani? Dada Sara Isidori Kasumiri. Je, utamchukua mwanamume huyu kuwa mumeo halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo ninyi nyote wawili? Tasema ndio, ee Bwana nisaidie. Ndio, ee Bwana nisaidie. Haleluya. Basi naomba sasa zile pete ziwekwe hapa. Haleluya. Tuombe. Bwana Yesu, kuna pete mbili juu ya Biblia hii inayowakilisha upendo wa Mungu ambao Bwana hakuna ambaye angeuelezea, kwa kuwa mwanzo wake hakuna ujuae wala mwisho wake hakuna ujuae. Penzi Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba kwa ajili ya pete hizi ambazo ni ishara ya upendo wao. Naomba kwamba Mungu utazibariki na kuzitakasa. Mpe dada pale. Shike kidole. Shike kidole. Umegairi ni? Basi utafuatisha maneno haya. Haleluya. Dada Sara, kwa pete hii, kwa pete hii kama ishara ya agano langu kwako, kama ishara ya agano langu kwako, ninakuoa wewe, ninakuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Naomba dada. Sawa, atamalizia. Ndugu Deo Ayub Shelukindo, kwa pete hii, kwa pete hii kama ishara, kama ishara ya agano langu kwako, ya agano langu kwako, ninakubali kuolewa na wewe, ninakubali kuolewa na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Inapendeza eh? Wameoana. Basi wataweka mikono yao juu ya Biblia. Baba yetu na Mungu wetu, ni shukrani iliyoje. Baba yetu, wewe ndiye ulianzisha jambo hili, nawe umelitimiza. Uliwapigania ukawalinda, hata baba ukawajalia siku hii ya leo ambao wameunganishwa kialali katika ndoa hii. Penzi mikono yao iko juu ya Biblia hii, kwamba watakapokwenda wataishi kulingana na neno lako. Baba, nami ninaomba utawabariki katika nyumba yao, utawazunguka sana kwa wingi wa rehema zako. Mungu wa mbingu na nchi, wajalie maisha ya kupendeza, maisha ya kukukaribisha wewe. Asante Bwana Yesu. Naomba nyumba yao ibarikiwe na watoto. Bwana Yesu, uwape watoto wa kiume na wa kike, wazunguke meza yao Baba, wakilitukuza jina lako. Ninawaombea nyumba
ambao Mungu mtakatifu italindwa kimbinguni. Utawafungulia madirisha ya mbinguni, milango ya mbinguni pia. Utawalinda na yule muovu na mipango yote ya kuzimu. Basi Baba yetu, tunawakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba sasa mfunue Shela. Naomba mfunue Shela. Baada ya kumfunua Shela, tuliambiwa atakubali busu moja tu kutoka kwa mume wake. Hii ndio siku halali ambao unaruhusiwa kumbusu mkeo. Basi ndugu, ni haki yako, mbusu mkeo, neno limekuruhusu. Dada usiogope. Basi naomba mkae hivi. Toa hiyo shela. Hii ina maana gani? Amekubali kumilikiwa na amesalimisha haki zake kwa mume wake, kwamba huyu tangu sasa ndiye anayemtunza. Haleluya. Kwa hiyo mzee Isidori hapa haulizwi chochote. Haleluya. Amesalimisha haki zake zote. Deo hii inamaanisha amekutwika wajibu. Tangu sasa ni wewe ndio wa kujua kula kwake, kuvaa kwake, na kumfanya awe na furaha. Sasa Biblia inasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu nami na watangaza. Alikuwa anaitwa Sara Isidori Kasimiri. Tangu leo ni Sara Deo Ayubu Shelukindo, katika jina la Yesu Kristo. Basi tangu leo ni mke na mume halali, katika jina la Yesu Kristo. Naweza kurudi sasa, naweza kwenda kukaa pamoja. Wacha sasa wakae pamoja, wameshaunganishwa. Nyinyi wadhamini sasa mrudi upande huu. Maana sasa ukiwatenganisha unawadhulumu. Unawadhulumu. Haleluya. Yaani ndugu, hata ukitaka kukaa hapo, yani kuweka mkono hivi, weka, yani unaruhusiwa. Ala, naogopa. Yaani ingekuwa ni mimi, yani ni hivi tu, mkoba wangu.